karibuni wanafunzi, tushughulikie umuhimu wa ngano za mazimwi. Kumbuka kwamba ngano hizi za mazimwi huwa na wahusika mazimwi ambao wamezidi uwezo wa binadamu, na ambao aghalabu huweza kuwa na matendo ama sura zinazotisha. Umuhimu wa kwanza wa ngano za mazimwi ni kwamba hukashifu tabia ya uovu, ulavi na ukatili. Kumbuka kwamba sifa hizi bofu upewa mazimwi yenyewe, na zikisimuliwa binadamu, basi zinakashifu ama zinajaribu kuwapa wasiweze kuzinakili katika maisha yao. Mazimwi yanaweza pewa ulafi wa kula kijiji kizima, ama ukatili wa kukataa kuhusiana na watu. Umuhimu mwingine wa ngano za mazimwi ni kwamba zinatahadharisha dhidi ya kuwa na ulafi, ukatili na kadhalika. Kwa hivyo zikishawachora wahusika mazimwi wenye sifa hasi, moja kwa moja zinatuelezea kwamba binadamu wa kawaida hatupaswi kuwa na sifa hizi ambazo zinaweza kuwa ni ulafi ama ukatili. Zinawaonya wanajamii dhidi ya kuwa na sifa kama hizo. Nyimbo ngano za mazimwi pia utia moyo kwa waliodhulumiwa, kwa kuwa walionyanyaswa wataadhibiwa siku moja. Kwa hivyo wanaoadhibiwa ama wanaoteswa na jamii wanatiwa moyo, kwa sababu wanaowanyanyasa wanaowakilishwa na mazimwi siku moja wataadhibiwa, kwa sababu ngano za mazimwi huwa na ushindi. Ule ushindi unawahimiza watu kwamba siku moja, licha ya kwamba wanapitia matatizo, watafikia kikomo cha matatizo hayo. Ngano za mazimwi pia upitisha muda kwa wanajamii, hasa pale ambapo zinatambwa jioni ama usiku wakati wa mapumziko. Kwa hivyo wanajamii badala ya kukaa bila kazi wanapitisha wakati wao pamoja wakijumuika. Kisha mwisho ni kwamba ngano hizi hukuza ubunifu, na ubunifu huu huwa ni uwezo wa kiakili wa kuyajenga mambo mapya, kwa sababu mara nyingi ngano za mazimwi huwa ni zao la ubunifu la fanani. Hivyo basi wale fanani wanajengewa ubunifu na wanaweza kutengeneza mambo mengine ama hadithi zingine siku kwenda nyingine. Hivyo basi huu ubunifu utasaidia sana katika kujenga hadithi zingine.